ukishajitambua wewe ni mwana wa Mungu, unatenda kama Mungu. Kwa Yesu sifa sana. Ila watu watabaki na kusema wewe unajiinua. Nisikilize. Yesu akasema utukufu niliopewa na Baba yangu nimewapatieni ninyi. Amina. Unajichukulia utukufu. Nisikilize, imeandikwa. Mwalimu, Yesu alisema msilipize mabaya kwa mabaya. Imeandikwa ni haki mbele za Mungu mtu kulipiza mabaya juu ya mtu anayemfanyia ubaya. Amina. Agano jipya ile. Ni haki mbele za Mungu. Yaani ni haki, yaani ni kibali. Mungu anakubali mtumishi wake kutamka maneno mabaya juu ya mtu anayesababisha mabaya kwa nani? Unaelewa ndugu zangu? Acha ujilisi wa kusema Yesu atatenda. Hatendi. Shuka Yesu. Alishashuka, yuko ndani yako. Shuka Roho Mtakatifu. Alishashuka siku ya Pentekoste, yuko ndani yako. Wewe unatenda kazi kwa sura ya binadamu. Ni mwana wa Mungu umeuvaa mwili hapa duniani. Ukisema ni Mungu anasema, ukitembea ni Mungu anatembea. Ukitamka ni Mungu anasema. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Kitabu kile cha nimesema kitabu gani? Mathayo, si ndio Nimalizie maana mna jambo lenu. Amina. Amina kubwa. Mathayo sura ya 17 mstari ule. Tuanze mstari wa kwanza. Biblia inasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nono. Na tazama, wakatokewa na Musa na Elia wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Mstari wa 6 wa 5, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatokea uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Mstari wa 6, wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akisema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Mstari wa 10, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Elia kuja kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Naye akajibu akawaambia, kweli Elia yuaja kwanza, naye ataitengeneza yote. Atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Elia amekwisha kuja, msimtambue, lakini wakamtenda yote waliyomtaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao. Hao walimtesa Yohana. Mnanisikia ndugu zangu? Anaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Mpigie Yesu makofi na vigelegele shangwe. Tunaanza kuona watu wanaona Yohana ni mwanadamu, ila kumbe ni Elia. Mungu akikuleta duniani hawezi kuleta hivi. Nisikilize. Kitabu cha Yeremia, hapo nimeshaanza kusiatuka. Twende wote Yeremia sura ya 1. Wengine wanasema mwalimu unajisemesha tu tuone. Siingii kwenye mwanzo, kunikia kwenye mwanzo itakuwa shida kidogo, si ndio? Ukikataa sio mwana wa Mungu na kupeleka kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Natumia Biblia ya Kiingereza Version, natumia na Kiswahili ngoja. Unanielewa? Haya, mstari ule wa kitabu kile cha Yeremia sura ile ngapi? Sura ile ya kwanza Yeremia. James. Sawa? Umeshafika? Mstari ule wa 4 imeandikwa, neno la Bwana linijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Huyu ni Mungu na nani? Anasema, si ndio? Anamwambia nani? Yeremia, si ndio? Yeremia wa sasa ni nani? Ni mimi, sio wewe, si ndio? Unapokuwa zipika sifa zile hakuna kandamiza, sio wewe baba. Shehe wangu kile kinachocheza ni kile cha ndani ambacho Mungu alishaweka ndani yako. Mpigie Yesu makofi na mdomo shangwe.